kesho. Na kama tumekuwa tukiwaeleza watazamaji wetu, swali ni kwamba uchaguzi wa kiti cha ugavana katika kaunti mbili, Mombasa na Kakamega, umeahirishwa kwa sababu ya hitilafu kama makosa katika karatasi za kura. Tumewasikiza wa Mombasa. Sasa tuelekee Kakamega kwake Brenda Wanga. Brenda, samahani tumekuweka sana, lakini tumeeleze kumekuaje. Waoniaji wanasema nini sasa kwamba uchaguzi huu umeahirishwa? Na Jamila anaswali, tupo hapa Kakamega, kaunti moja ambazo zimeathirika na uamuzi huo wa IEBC kusitisha ama kuahirisha uchaguzi katika nyadhifa moja ambazo zingekuwa zinapiganiwa kesho katika uchaguzi mkuu. Kiti cha ugavana, uchaguzi wa kiti cha ugavana katika kaunti hii hautafanyika kesho kama ilivyopangwa kutokana na hitilafu katika karatasi za kupiga kura, ambazo hitilafu hiyo iligunduliwa leo wakati ambapo karatasi hizo zilikuwa zinapelekwa katika vituo mbalimbali vya kupiga kura. Naye hapa mmoja wa gombea ambaye ameathirika na uamuzi huu katika tiketi ya ODM na mrengo wa Azimio One Kenya. Baraza, tafadhali labda tueleze tu uamuzi huu, wewe umeupokea vipi na unahisi utaathiri vipi shughuli za hapo kesho? Kwanza kabisa, sisi kama wanazimio tumegadhabishwa sana na uamuzi wa IBC kuahirisha uchaguzi wa ugavana, kwa sababu tulikuwa tumejipanga na tulikuwa tuko tayari kwa ushindi. Maswali ambayo tunauliza IBC, mbona Mombasa na Kakamega? Tunajua Mombasa tuko na deputy party leader ODM ambaye ni mheshimiwa wetu Ali Hassan Joho. Hapa Kakamega pia tuko na DPL wetu ambaye ni mheshimiwa Kilifi Ambetho Paranya. Na tunaona kwamba labda ni njama ya IBC kufrustrate wale supporters wa baba Raila Odinga akuja kwa wengi kupiga kura. Lakini sisi tunaambia watu wetu, mafuasi wetu, wakuje kwa wingi sana kesho, waamke kwa wingi ili wapigie baba Raila Amolo Odinga kura na wale kandezi wote wa IB wa Azimio la Umoja. Na maswali ambayo tunauliza pia, si mbona mngoje masaa ya mwisho ndio mtangaze kuwa kuna mishap ya ballot papers? Hapo tunaona IBC wamekuwa kitudanganya ya kwamba wako tayari kwa uchaguzi, lakini tumeona kama ni njama ya kuiba kura za baba Raila Odinga, kwa sababu tunajua Mombasa na Kakamega ni stronghold ya Azimio. Labda mlikuwa mmepata nafasi hapo awali kwenyewe kudhibitisha kwamba makaratasi haya yako sawa kabla ya kuletwa hapa katika kaunti? Tulikuwa tumeambiwa na IBC ya kwamba wako tayari, wamefanya verification kila kitu. Hata wale commissioners ambao walienda kule Greece walisema wamehakikisha kila kitu kiko sawa. So vile wamekuja 11th hour kutuambia kwamba makaratasi kuna shida, hapo ndo tunaweka maswala. Kwa sababu ilibidi pia IBC, ukiangalia procurement process, lazima muende muhakikishe kama ballots ziko sawa ndio zikuwe approved for printing. Na chairman wa IBC Wafula Chepokati alikuwa ametuambia kila kitu iko sawa. Baada sisi kujiandaa, wafuasi wetu wako tayari, tuko tayari kwa ushindi, ndio wanatuambia eti tumeahirisha uchaguzi. Ndiposa tunauliza labda kuna maswala ambayo wanataka wana Azimio wazipige kura kwa wingi. Lakini sisi kama viongozi, wafuasi wangu wote ambao walikuwa wakuje kupiga kura kesho, mimi nawauliza na nawaomba kesho wakuje kwa wingi kupigia Raila Odinga kura, akuwe the fifth president wetu na pia kandezi wetu wote wa Azimio la Umoja. Asante. Mbali na kuathiri shughuli ya kesho, labda unahisi kwamba uamuzi huu utaathiri aje uchaguzi wa kiti cha ugavana wakati ambapo uchaguzi huu utatangazwa tena? Kwa upande wa kifedha, of course itaathiri, kwa sababu itabidi pia tutafute agents wengine, na pia kuna logistics ambazo tutakuwa nazo. So upande wa kifedha lazima itaathiri sisi kama ambao wanagombea via viti ya ugavana. Lakini jambo ambalo sisi tunasisitiza ni watu wakuje kwa wingi kesho wapigie kura Raila Odinga, na pia viongozi wetu wote ambao wanawania viti kwa tiketi ya Azimio la Umoja. Asante. Na asante sana Bwana Fernandes. Hali hivyo ndivyo ilivyo hapa Kakamega. Viongozi hawa wanawarai wafuasi wao kwamba kesho wajitokeze kwa wingi wapige kura, hata kama majina yao hayatakuwa kwenye karatasi za kupiga kura. Hali inaendelea kuwa hivyo hapa Kakamega, lakini katika viti vingine ambavyo vitakuwa vikipiganiwa hali iko shwari. Maandalizi yote yashakamilika, vifaa vishafikishwa katika vituo vya kupiga kura tayari kwa shughuli hii.
hiyo itakayoanza kesho mwendo wa saa 12 asubuhi. Jamila na Swali kwenu. Asante sana Brenda Wanga akiwa katika eneo la Kakamega ambapo amezungumza na mmoja wa waniaji ambao